Kwa mahakama mjini Eldoret imemzuilia mtu mmoja ambaye anadaiwa kuwa ndiye kiongozi wa genge moja linalohangaisha watu katika mtaa wa Kipkaren mjini humo. Hakimu Naomi Werimu alitoa amri kuwa washukiwa watano wakiwemo David Letting wazuiliwe kwa siku mbili zaidi huko polisi wakiendelea na uchunguzi. Juzi wakazi hao walivamia kituo cha polisi cha Yamumbi kulalamikia maofisa hao kwa walikuwa wamelegeza kamba kukabiliana na wahalifu. There was also a manifest damage which was caused. The 14 days, in my view, are a bit in excess. I've considered the fact that they were arrested yesterday, which was on a Sunday, in allowing that time. No reason has been given for the request to have the suspects remanded at a different police station. Therefore, they shall be remanded at Yamundu police station.